Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Ni pigo kubwa kwake msanii Samidoh akiwa naye Muthee Kiengei kwa kuweza kumpoteza rafiki wao karibu sana. Na ukiweza kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii utaweza kuona kwamba wameweza kupost hii picha, alafu Samidoh ameweza kuandika a library full of wisdom has fallen. Akaweza kuweka emoji za kulia, alafu akaweza kuandika Karani wa shakers, na pia kuna maneno ya Kikuyu ameweza kuongezea pale ambayo sifahamu yanamaanisha nini. Naye Muthee Kiengei ukiweza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii ameweza kuandika, maisha ni safari fupi sana. Losing this man is an open space of friendship that none can fill. We had good moments together, shared true friendship, and it's now time to accept and let you go. Rest in peace, Karani wa shakers. Cancer will also die someday. Na pia tukaweza kuona kuna kitu ameweza kuongea pale kuhusu Kikuyu, alafu kaandika to Karani's family, poleni sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu rafiki wake Muthee Kiengei akiwa naye Samidoh ambaye anafahamika kama Karani wa shakers ameweza kufariki kwa ugonjwa wa kansa, kwa sababu tumeweza kuona kwamba Muthee Kiengei ameweza kuandika cancer will also die one day. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akaweze kuipea familia yake nguvu hiki kipindi kigumu ambacho anakipitia baada ya kumpoteza moja wao. Na asante sana kwa kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.